simama na. When you go to a place like India, ukienda mahali kama India, there is a level of lameness and disabilities in humans that have never been seen anywhere else. Kuna sehemu ama kuna kiwango fulani cha because of the principalities that rule over the country. When you map particular areas, when you map continents, when you map nations, when you map communities, when you map homes, you will find particular patterns and cycles. Utapata kuna vitu tukio that signify a territorial ruler. Utawala fulani. Listen to me. Nisikie. Where I come from, mahali nimetoka, there is serious witchcraft. Kuna uchawi kweli. But the witchcraft in our villages, lakini ule uchawi, where I come from, katika kijiji yetu, is child's play when you go to Kitui. Ni wa utoto tu ukifika Kitui. You understand what I'm saying? Some friends of mine went to go crusade in Kitui. Marafiki zangu wakaenda kufanya crusade Kitui. And the generator refuses to work. Na generator ikakataa kazi. When the crusade time is over, wakati wa crusade ulipoisha, when they try it works. Walipoiwasha ikavuruma. Crusade time tomorrow, wakati wa crusade kesho, it is not working. Haifanyi. When the crusade time is over, wakati imeisha, when they try it works. Wakijaribu inafanya. Powers. Nguvu. Powers playing with people's lives, creating cycles and patterns. Every region, kila sehemu, has a power, iko na nguvu, a ruler, tawala, that is determining the outcome. Anajalisha matokeo of people's lives, ya maisha ya watu pale. And we have lived our lives in warfare. Na tumeishi maisha ya kivita. Where I come from, mahali nimetoka, I called my cousins together. Niliita ma cousins wangu pamoja. One day, siku moja, and we sat down. Na tukaketi. We sat down and had a meal. Na tukakula pamoja. And we asked each other. Tukajiuliza. How many graduates are in our family? Ni wangapi hapa ambao wamehitimu? Because of course most of them were seated there with me. Maana wale walikuwa wamekaa pale pamoja nami. If the statistics was zero. Ukiangalia ilikuwa ni sukuri. God will be faster with me. And look at this. We checked every home. Tukiangalia tu kila boma. How many graduates are there? Wangapi wamehitimu? Hakuna. The highest people there. Ule ako juu sana. Primary school teacher. Ni mwalimu wa primary. P1. If a headmaster. Kama even our family there was no headmaster. Hata katika jamii yetu hapa hakuna nini. My uncle. Mjomba wangu, who was one of the best teachers, ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wale walio wazuri, himself just before he retired, alijinyonga kabla hata haja retire ama just staff. You could not build an iron sheet house because if you tried, maana if kama to build a house, uinua nyumba, you will go down. The slogan was, you shall be buried before the house is open. Listen to me now. It was, we could see the cycles. Tungeona ule ile mzunguko. We talk to each other. Tunasemesana wenyewe. We say no. Nasema hapana. We can identify these things. Tunaweza kuona hizi. There must be a principality that is speaking over our community. Lazima kuna utawala ambao unatunenea. There is a ruler. Kuna mtawala. That is subjecting us to illiteracy, to poverty, to struggle. It was terrible. My uncle was an ambassador. He was a graduate. He built a bungalow. Akajenga nyumba kubwa. Then bats gathered and called a meeting from everywhere and invaded the house. Ndege yakaitana mapopo akajazana pale. They made it their house. Wakaifanya nyumba yao. So when you enter the house, unapoingia kwa ile nyumba, it stinks. Inanuka. An ambassador's house. Nyumba ya ambassador. Nobody could enter the house. Hakuna mtu angeingia. They brought guys, they tried to poison them, they tried everything. They killed these ones. Another group again, they call a meeting. Wanajaribu kuwaua lakini wakitoka wengine wanaingia.
Listen to me, my friend. Excuse me, Rafiki. You say it cannot continue like this. Nasema yezi endelea. What do we do? Tafanya nini? We made an agreement on the covenant. Tafanya ngano na kukubaliana. We said, look. Sema angalia. No, we shall not suffer a witch to live. Hatutaacha mchawi aishi. Anyone in our family that is operating in witchcraft. Yeyote katika jamii yetu ambaye anafanya ana matenda kazi na uchawi. They must die. Lazima afe. Okay, I know you are gracious people, and I know you are very merciful people. You continue praying for the witch of your family to live long. So in fact, some of you are praying that the witch in your family lives long to see you buy a car. Let me tell you, when you are praying and talking, don't quote singers. Quote the Bible. Wakati unaomba usi taje. Kama vile mwimbaji alisema adui wangu aishi sana. And you continue praying for yours. Wewe endelea kuombea wako. One day, siku moja, an old man, mzee, we were praying over an area called Tuti. Tulikuwa naombea area inaitwa Tuti. That place was full of witchcraft. We did a crusade, rain will come from nowhere every day. Tukifanya mkutano mvua inatoka tu mahali. So we declared war. Kwa hivyo tukatangaza vita. We had to pray. Tukaanza kuomba. We said death to the witch. Sema afe mchawi. Not salvation to the witch. Sio this witch is 85 years old. Huyu mchawi ana miaka 85. How many times has he heard the gospel? Yeye amesikia hiyo injili. I was just born yesterday to come and preach to you. Mimi nimezaliwa juzi nije nihubirie. No. Hapana. Where were his peers? Walikuwa wapi wenzake? And he wants to kill every young man in my village. While he's walking with a walking stick. Na alikuwa anaua kila kijana katika kijiji yangu bado tu akitembea na mgongoni. And he had a long list. Na alikuwa na list mrefu. So we said, Lord, let there be death to the witch. Nasema Bwana pawe na kifo kwa wachawi. Death to the witch. Kifo kwa wachawi. Somebody say death to the witch. Nasema kifo kwa wachawi. I say death to the witch. Nasema kifo kwa wachawi. Hashakata kama nakata. Some of you don't understand the effect of witchcraft. Wengine wenu hamjui madhara ya uchawi. Listen to me, excuse me. As we pray, One day, this old man is walking. Huyo mzee anatembea. A bicycle, not a motorcycle. Baiskeli, sio pikipiki. Came from behind. Inatoka nyuma. And accidentally knocked him. Ajali tu ikamgonga. But the impact was like that of a car. Lakini ule mguso ulikuwa ni kama wa gari. Because that bicycle was powered by the Holy Ghost. Baiskeli ilikuwa inasukumwa na Roho Mtakatifu. When the old man landed. Wakati ule mzee alianguka. The belt cut. Mshipi ulikata. And the man used to tie his trouser from here. Yule jamaa alikuwa afunga trouser yake huku juu. And the trouser was very full. Na ile trouser ilikuwa kubwa. And people would think, hey, this mzee is blessed. Watu wangefikiria yule jamaa amebarikiwa. I mean, his trouser is here and you can see the way imefura. Then the things that were in the trouser poured out. Out of this trouser came women's undergarments, boxers, school reports. Ndani ile trouser ukatoka nguo za wanawake, hair, reports za watoto, pieces of hair, nywele, pieces of nails, makucha. The old man could not lift himself up. Yule mzee angejiinua tena. Please help me. Akasema nisaidieni. People are now pulling down the trousers. Sasa watu wakawa na toilet. They say there is something more here. They began to bring out stuff. Wakaanza kutoa vitu. They brought out stuff. Wakatoa vitu. They brought out stuff. Wakatoa vitu. The true mark of a prophet. Alama halisi ya nabii. When you read your Bible, naposoma Biblia. A prophet should receive a crown for killing more people than bringing them to the dead. Nabii anaweza kuwa watu wengi kushinda hata. When you get to heaven, unapofika utakapofika, they should count how many people I killed. Naamini watahesabu watu wangapi nili. Not how many I brought to life. Sio wangapi nilirudisha kwa wao. Ask Elijah the prophet. Liza Elisha na Elijah. If you are a prophet and you kill nobody, kama kuna nabii ambaye hakuwa mtu. And the devil is trying to kill you. And the devil is trying to kill you. Na shetani anataka kukua. Then he's trying to kill you for nothing.
basi anagua bure. And there was a list. Na palikuwa na list of more than 100 people he had killed with ticks. Ya watu ambao alikuwa ameua zaidi ya 100. Huyo amekufa tick. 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 And when the police came to rescue him, wakati polisi walikuja, the villagers burned the police car. Wale watu wa kijiji walichoma ile gari ya askari. And they subjected the old man to a long, painful death to the glory of God. Wakafanya ile jamaa kufa kifo cha uchungu sana kwa utukufu wa Mungu. The other day I was doing deliverance. Siku nyingine nafanya ukombozi. And the spirit of a witch manifested. Na roho ya uchawi ikajidhihirisha. And he said, you want to also kill me. Sema bado pia unataka kuniua. But like you have killed the other. Since uliwa mwingine. I asked, how many have I killed? Kauliza wangapi ni meo. 77. I said, you are 17. Wewe ni wa 78. You are number 78. Wewe ndio wa 78. Tonight I want to kill a few more. Siku wa leo nataka kuwa wengine. Principalities. Ufanisi. So we prayed. And we fasted. With my cousins. Na makazinzi wangu. And my brothers and sisters. Na ndugu zangu na makazinzi. And we agreed. When somebody dies. Mtu anapokufa. In our family. Katika jamii yetu. Because they were a witch. Maana walikuwa wachawi. We will be in the committee and contribute the more and bury them very fast. Tutakuwa kwa ile committee na tutachaka hata zaidi ndio tuwazike. My uncle fell. Mjomba akaanza. I was the chairman. Kawa chairman. They said, let us marry on Saturday. We say, no. Wakasema wacha tumsikie. Let us do it on Wednesday. Vifanye Wednesday. Because others there is a long list waiting. Maana kuna wengine bado wanangojea. Hatutaki wapatane, tumalize mmoja mmoja haraka. Another one fell. Mwingine akakufa. Another one fell. Mwingine akafa. Another one fell. Mwingine akafa. Another cousin fell. Cousin mwingine akafa. Buried over 10 people. Tulizika zaidi ya 10. And people began to graduate. Wakati watu wakaanza sasa kuingia. People began to pass exams. Wakaanza kupita mtihani. People began to prosper. Watu wakaanza kufanikiwa. People began to build houses. Watu wakaanza kujenga manyumba. Amen. Hear me today. Nisikie leo. If the witch kama mchawi in your community katika community yako is still alive, bado anaishi, how will you prosper? Wewe je utafanikiwa aje? How can you allow, utaruhusu vipi a witch mchawi to be alive aishi, and you are giving birth to children? Na wewe bado unazaa. It's a mistake. Kosa hilo. It is a mistake. Kosa hilo. Every altar of witchcraft. Kila madhabahu ya uchawi.